Bahati anapenda hizo kiki. Hata nikibonga kesho atatoa nyingine. Na kuje nimuombe. Lazima ujue saa hizi wasanii kiki ndio inauza. Angalia ni ngoma ngapi ametoa baada hiyo kiki. Ngoma kama mbili so far. So lazima ujue msanii lazima make sure mnabonga kumhusu. Either good or bad. Kwa media they wanasemanga there is nothing like bad publicity. Is how you utilize the publicity. So I think for them that's their way of marketing. It has worked for them. And so lazima atoe narrative kila siku. Nafikiria kuna wasee wa script ya vitu wanafaa kufanya. Hata next week najua kuna kitu tu amepanga kufanya. Kikitu tu. So watu wanaweza sema ama tutafute tea tupigwe picha niseme nimerudi gospel. So nasema tu ni kiki na Wakenya wanajua hii ni kiki. So they better know it's whole things. Ah, hii ni kiki, ni kiki. What about hiyo part labda ya kuombewa na Lucy na. Hiyo sinakwambia ase ni wa strategic. So wafikiriangi vile tunafikiria. Uko na ngoma mpya ikipiga a million views YouTube umeunda do yako. So na hiyo do ndio watu wanataka ku market vitu kwa YouTube page yako nini na pale wasa wakienda wanataka kujia ni nani anaongelewa sana nani ana trend so na Kenya ukifanya kitu poa huwezi trend Kenya ni ile inchi wewe fanya kitu crazy you trend so watu wame master psychology ya Kenyans and they okay with that so nipo tu kuambia wa Kenya kweli wasa wako kiki na wako biz na wako soko and that's their way of survival yeah waelewa.